maze niko na guest unbounded. Udi chali maze talanta kunao so maze siku walk out. Ni ku walk out. Akirani maze joto ko jio mawe na mko. Na mchapu wa power, guest wa power. Saki kubita activist, anasebe ni active citizen. Maze tuko na Boniface Mwangi. Ndani ya juu ya mawe. Kukua, salama. Buda. Shukran. Yani marashi ya batia. Combination. What a guang. What a guang. Yeah. Karibu mtu yangu. Asante. Wendi family manu mtu wangu. Yeah. Nakuna maswali mbili tatu watu wamekuwa kitaka kujua. Bwani mtai wako akifukuzwa shule, jua meli strike. Unadu nini? Unamchapo au unamcongratulate? Anampigia, mtu wangu, nampa zake tano. Watu jingu. Lakini ma high five. Unalea watu hii ama maumau. Unalea ma active citizen, unajua haki zao. Mtu wangu ashaenda kwa chuo, ukabishana na Odijo. Kama Odijo, you don't shout at me. You talk to me. Wacha. Wazungumze, watu wazungumze bana. Na akupigwa pano nini? Kuna kupigwa, napigwa nini? Public school ama private? Shule. Nani vizuri? Sisi tulipigoja kuuliza maswali za kawaida. Unafanya unachapiwa. Unachapiwa nini? So huyu mtu yake ingia ngori na deputy principal wa shule. Unasema nini? Unaza muadvisaje? Unajua kwa nini za kwa ngori kubwa? Wanaongea watu waje kuongea. Mnaongea mnazungumza nao. What? Yeah, you will teach your kids to talk. Watu wazungumze. Ile shida yenye kwa inchi ni watu waongeangi. Watu waongee. Watu waongee. Usiulize na mtu ongea. Si hatia kuongea, ongea. So kwa hao yangu by the way kuna democracy. Na watu na ku negotiate. Na mwana nataka sijui kuna kwa bafu wa kwanza. Unasema let's do balloting. Una ballot hapo. Unachagua nani atashinda wa kwanza. Ule mzashinda ingie bafu. Kuna demokrasia. Hiyo ni kali. Mdogo umefanya KCSE kwanza big up. By the way, ulini let down. Aje tena. Success card manzi. Aki rani walai nilikuwa nataka. Wani twitch tu, matwitch tu. Tuma kadi. Nilikuwa nimefikiri hiyo story ya success card. Nika gondua guy, success card zote ni bounded. Ona nakuchomwa moja hapo nyuma. Sasa jube do exam. Unafeel hizi changes mazezi me make sense. Wewe wajua sasa unaongea kama mwanafunzi. Unafanya mtihani mtu wangu. Unaongea kama mwanafunzi. Hizi changes tumesikia zina happen kwa Ministry of Education. Zimesaidia. Mimi wajua sikufanya KCSE. Nilifanya last week. Sasa. Kuingia kwa hall. Wanakutoa mbota. Unatolewa kofia. Unambutwa viatu. Unaangalia kwa socks. Unakuperemba kila pali. Kama uko na handkerchief. Wacha. Unaangalia ndani. Hata kama iko na makamasi. Kama umeandika notes uko na. I'm serious. Ndani kuna makarao. Ai, boss. Kwa nini nimeingia kamiti? Ilikuwa environment ingine uoga sana. Ndani KCSE peke yake. Ndani KCSE. Nojiba za NYS. Wacha niambie, mbona unataka kusimama MP starehe? Na venye upendi starehe. Ama umechange stand yako. Napeleka mabadiliko starehe. Napeleka mabadiliko starehe. Watu waishiki starehe. Na wewe mwenyewe unaishi maisha starehe. Jenye mtu wangu mko na kwa barabara 24/7. Maisha starehe. Unajua? Unapenda maisha starehe. Napenda life yangu. Mujibamba by the way. Wacha. Mujibamba. Roho safi. Mimi mtu normal kawaida by the way. Mimi mtu kawaida. Wenye makaropi wanani like. Nikikatu 3 days yako imenibamba sana. Asante. Unbounded. Kwanza mazeni nime like hata bei ku friendly ni nini? Ni bukali. Asante. The chapters ni kali. Kuna kama mkamboja hapa kamenibamba ya girlfriend. My girlfriend. Akapo mbele kidogo. Mtiangu ulidampiwa. Karibu ni jinyonge. Juhi story kwenye nimeyona. Wacha. Dema linitoka. Uli protest. Sindio. Naikuwa. Haka nemeste kukuona tena. Haka niacha. Karibu ni jinyonga. Likuwa nafikiri, manzi. Maisha yangu imesha. Likuwa my first girlfriend. I was 17, manzi. Umependa demu na roho yako yote. Kabisa. Na ya na roho. Unabaki peke yako. So kule msia komtani boni. E-book, manzi. Ni chapter gani unaweza mdedicate? Mwambiani kama kuna anything usisome. Iyo chapter. Yani unana hii ndo chapter imekushika. One of the last chapters, it was Standing Alone. Standing Alone. Nilikuwa muga muga kiasi, lakini ile siku yenye baada ya postulation violence, nikazusha huko kwenye stadium peke yangu. Ile siku ya Kibaki, lakini nilipelekwa mbio mbio nikashikwa. Nikatupo ndani, lakini hiyo stand yenye nilimekio day ile change life yangu. Kweli. I think ukiwa ni msomi mtaa, sijui unasoma ama umesoma, it doesn't matter. Kama kuna shida yote kwa mtaa yako, wewe simama. Take a stand, usingoje rafiki yako ama sijui mheshimiwa fulani ama pastor ama kasisi ama kathi. Wewe simama. Wewe siku ni standing hapo alone.
ilikuwa ni noma, ilikuwa ni uoga, karibu nijikojole. Lakini nisimama, si ndio? Na level change. Level change. Kwa hivyo simama, usiogope. Eh, simama. Roju. Eh! Eh! Simama. Sasa ule mzee anataka ku activist body. Hata mimi nataka ku activist. Nipatie tips mbili tatu za kufanya. Nifanye nini? Jichote. Sasa yes, nijichote. Lakini kuna kongoma jichote kila wakati. So kitu la kwanza unahitaji ku activist ni kujichota. I think una understand issues. Or understand issues. Usikuwe mse ignorant. Wezi piga nekitu nyewelewi. Kweli. Understand kweli. Issues. Kweli. And then, anza kwa community. Anza local. Anza local. Enda kwa supermarket urudishwe sweetie bada ya... Wara, unadeiko nini? Niko nini? Nipe nini? Pesa yangu. Hey. Nipe sumuni. Ama niite boni. Wara niko nini? Oh. Wewe ndiwe boni. Unaza pole pole tu. Hey. Misa neza make a living out of kuku activist, Rosa. Si kazi. Mimi niko na job. Ni nataka tu enjoy. No enjoy. So boss, mimi ni tuambie huko. Unajua unataka kula ka kitu mtu wangu. Kitu gani? Nikuulize naweza kugea how much you risk life yako. Mimi. Enyewe mimi gross up your life yangu mu risk daily. Mali naishi. No, there's not enough money to buy myself what I risk life yako. Ini passion kupenda nchi yangu. So kitu na kudrive ni passion. Passion. Uwezi lipo. By the way, mimi mtu smart. Nimeandika kitabu, nimepiga picha. Eh, wewe ni smart lakini akiana ni February tuta confirm kadi kweli. KCSE itatuambia ukweli kama wewe ni smart. Kabla ucheke. Mimi rudi shule after 18 years. Hata kujitetea. Bila kujitetea. Bila kusoma. Rudi yangu na cheating. Mimi siko na kuchiti lakini February ni korada na wewe hivi. Sasa tunatoka hivi karibu. Jana max zangu, mimi sijui zako. Sijui za mapoliticians. Wewe kuna mzee wote mwana kwa barabara anademe na KCSE certificate. Hakuna. Mimi sitapiga round na yangu. Dingori. Hiyo ni venye IBC nataka yao. Watu kuna audio nataka kujua something very personal Boni. Boni ni ngoma gani kubamba? Yaani kuna that moment yenye kuna kitu wewe feel unajua hiki tu nishika system. kama inaweza kama hapa nikipiga nduru mazaina ni nice. Nice. Nini uko nice? Nataka ni ngoma, nini uko nice? Nataka tuji nice. Nilikuwa naambiwa say by the history ya simama kila wakati. Hey. Una get up stand up Bob Marley. Wacha. Yeah. Tuimbo, wewe unajifunga Boni, wewe ni unbound. Haya, twende get up stand up. Oh! Stand up for your rights. Jump. Get up, stand up. Oh. Don't give up the fight. Hey! I swear I miss the activist. Yeah, Boni, you get up, stand up, fight for your rights. Maze, final chance, maze. Kwa lo adhi omtani, one word unezo patia encouragement ni nini about life, about hope, about passion. Check ili menjes. One thing unezo kumzi ana kucheki sai. Ani ajwa say, hii country ni yetu. Tulipigani na babu zetu, tukapata freedom. Tuko home na tuhami. Kenya ni kwetu. Na si kazi ya Obama ama Boniface kusave Kenya. Ni kazi yetu si kusave Kenya. Inchi yetu nafa tuilinde na tuidefend. Tureclaim Kenya yetu. Ni inchi yetu tunaipenda. Tusiye chisi juo na siyasa ni unatuchunga. Tuchunge inchi yetu. So wherever you are, next year tuko na election, usiuze kura yako, toa sauti yako, na usiogope, hawezi kuwa, na kikuwa na kuzika hapa. Kwa hivyo tuhami Kenya, Kenya ni kwetu, na tupigania inchi yetu kuwe sawa. So don't lose hope. Don't give up. We must reclaim our country. Na tuhami hapa. Sisi now. Hapo sawa mtu wangu. Na usihame results zikitoka. Mtu wangu, unajua mazee, mtu yote anakabigi. Hey, bench lazima mazee yetu wapatie gift. Jamaa yoga ni kitu serious. Tuko na gift mtu wangu, unaweza fungua tu juu mafans wetu utaka kujua tumempatia watu nini. Buda, najua uko na kitabu Unbounded, kafanya spell binding. Ndeka results zangu hapa ndani. Ndeka results zangu hapa ndani. Watugu ya siyo ni njia. Wewe Boni, in life, ungefanya anything else other than siyasa, other than active, ungefanya ni unza. Manze, nizata kufanya job na wewe. Wase zika. Kuna ufala mwaka. Watugu ya siyo mawe, moto kuruka, kauja kanjo mawe, julize maswali nyeti, kuruka. Na suruja mazeje story meni nice. Na mazeje nikikafunga kuna tutaka kupiga big up. Kuna mazeje jita mazeje, I am he goat. Ama ni ya he got. Haupu ni jina, at nguvuze mume, alafu niko na at double N, shalom, 10, 100. Hey boss, yo ni jina ama ni lottery. Aina deadly, tunawalola kuruka. Watangu ni kikafunga, ni kuna kaswali, kana nisumbua akili. Hata Boni aneza nijibia. Kulingana na kizungu,
Mzee Ojuang ni past tense. Mama Kayaini? Present tense. Mtu wangu yo ni bangi. Mtiari ndiye ujapita walae. Mtu wangu, mzee wa juu wangu ni past tense. Mama Kaini actor. Tusisumbuane kwa ya mumjui. Actress, actress. Actress, actress. Mtu wangu alights. Kaya peti umzee wa present tense. Kulisa pako mato na nini? Get up, stand up, stand up, oh, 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 yeah. That was good. Kale! Nice!